Dada la rol kuyeda ule sede melele morai. Mangi za life liberty and the pursuit of happiness. Kwamba hizi watu wote wamezaliwa sawa. Na Mungu na Mungu kwa sifa fulani ambazo hazikupigiwa kura. Walipewa hizo haki zao, hazikupitishwa bungeni. Wamezaliwa nazo tu. Na haki hizo ni kama furaha. Uhuru wa kuishi wanavyotaka. Lakini hizo haki hazikumhusisha mtu mweusi. That's why there is conflict there. And you don't have to zoom, it's clear. In Chicago, people are killed every single day. They don't show it because they are protecting their integrity. They cannot say that. What's that? Lakini, what I'm trying to say here, Mahatma, Martin Luther King Jr. was shot dead to set his people free. That's an expensive thing to pay. If you want to become great, sometimes it will cost you your life. Itakugharimu hata maisha yako kwa mtu mkubwa. Ndio hivyo hivyo kulitokea kwa Mahatma Gandhi wa India. Yule ndio mtu aliyeleta uhuru wa India, Mahatma Gandhi. Lakini na yeye walifika na shola wakamuua. Mahatma Gandhi aliyosema be the change you want to see in the world. Alilipa gharama ya kupoteza maisha yake ya mtu. What are you willing to do? Tukutane kwa